Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa SPM Buzz pale kwa mitandao ya kijamii siku zote mnanifahamu kama Silver Kilo niko na amazing exclusive news. Ukiangalia nyuma yangu hii ni gari ni miongoni magari ambayo watakuwa na miliki Njugush Creatives na wife waka wenyewe. Ukiangalia hapa inasemekana kwamba Njugush Creatives anaweza kuilaunch hii gari itakuwa ni basi yake ya kwanza. Ni msanii atakuwa msanii wa kwanza East Africa namzungumzia msanii wa kwanza East Africa kuinvest kwenye transport industry. Njugush ameweza kununua hii gari ama ataweza kuimiliki hii gari yeye na mke wake for the first time. Ukiangalia pale imeandikwa Tugi, huyo ni kijana wake wa kwanza Njugush, na selei vile vile hii gari itakuwa ni super metro, itakuwa naenda route pale akitengeleza watu wangu wa vumbi. For the first time you'll come across this gari. Imagine kama msanii umeanza kama ndoto kusukuma sanaa, pesa inakuja, economics inakuja, tax inatufanya, lakini Mungu anakushikilia, uko determined, uko aggressive. Njugush ame set example kwamba hard work pays. Ukiangalia kweli hii ni hard work, jasho yako kweli inalipa. Hebu jiulize, struggles, frustrations, disappointments Njugush amepitia, ameweza kumiliki hii gari, na vile vile tutakupatia exclusive details za kujua hii gari kweli ni yake Njugush, na mbona alinunua hii gari haswa, mbona aliamua hii gari iende Kitengela route. Ungekuwa wewe una mamiliki, umepata nyumba, umepata familia, umepata gari, unge invest wapi? Kwa sababu Njugush ame invest kwenye transport industry. Hatujui, maybe in future tutaona Tugi 1, Tugi 2, Tugi 3, wenda maybe Njugush amesema hii biashara transport inamwekea kakitu, ama sijui ametupangia vipi, kwa sababu Njugush anaweza anza na basi kesho angue airline upate ni Njugush airline, sijui, bali stay tuned for more on SPM Buzz because Njugush anamiliki hii basi, na hii basi ya Njugush itakuwa example gani kwa society, wasanii wengine watajifunza na nini kwa sababu hii basi ni yake Njugush na Sele waka vinyo. Coming up, coming back with more on SPM Buzz, stay tuned for more on SPM Buzz. Niko na gari ya kifahari, tunasema beba beba tao beba waraka jaza jaza tao beba watu wangu wa Kitengela amonia wema zena. Hapo ndani yasemekana kuna wasanii ambao wamechorwa. Eish, kuna wasanii ambao yani Njugush ame appreciate kwa kuweka pale kwenye gari. Hebu niambie kwa maisha urafiki ni nini, ujamani nini, undugu ni nini? Kwa maisha unamiliki gani wewe kwa maisha yako? Unamiliki nini kwa maisha yako sasa hivi? Na kama haumiliki kitu basi inamaanisha hauko sawa, uko sawa, ni wakati wako hujafika. Coming back with more on SPM Buzz. Director wangu Rahman anasema tuingie kwa gari kidogo tuonje tujue hii gari. Allah, Njugush, Mungu akuzidishie na kusemea bismillah. Ilete zaidi na zaidi na zaidi, na pia wale ambao unasikiza SPM Buzz. Jamani tuende pale kwenye comment tumuombe, tumpe fursa. Mungu amjalie, mfungulie. Kesho tuone Njugush airline heading to Singapore, heading to America, heading to South Africa, coming next with more on SPM Buzz. Oh, yeah. We'll be right back.
SKM Buzz.